Philip Mwaura, na mimi pia niko hapa kuwakilisha wale ambao wako umri wa kati, the middle-aged group. Na mimi ningependa kusema ya kwamba jana Wakenya walizungumza kupitia watoto wao, vijana katika nchi mzima, wakawasiliana na president na wawakilishi wetu wa constituencies. Lakini walikataa kusikiza huo mwito wao. Ile kitu ambao tumeona ni kwamba hii serikali imeanza kuexercise kitu kinaitwa parliamentary dictatorship. Na mimi ningependa kuambia wabunge, munaendelea kufurahia kwa sababu mmepewa nguvu, kwa sababu ya wingi wenu, kuexecute parliamentary dictatorship. Lakini if by any chance muende tuingie wakati mwingine tuwe na uongozi wenye tuko nao saa hizi, itakuwa sasa ni presidential dictatorship. That is the trend that is being prepared. Hiyo ndio barabara ambayo inatayarishwa. Kwa kwamba saa hizi kama Wakenya tuko na parliamentary dictatorship, na tumeiona jana baada ya vijana kuongea na wananchi kuongea, mkakataa. Sasa mnataka kutaalisha huyo mwingine akue presidential dictator. Na sisi kama Wakenya tumesema ya kwamba sisi hapa Nakuru hatuna viongozi kwa sababu hawakusikiza sauti yetu. Na Wakenya pia ningependa kuambia, kwa sababu ni pesa zilitumika kwa hawa wabunge wote kulazimika kupitisha mswada wa fedha ambao haukuwa unaungwa mkono na Wakenya. Tunajua ya kwamba tukinakopofika karibia 2026 na 2025, hii pesa mutakuja kuleta kwa wingi kununua wananchi. Lakini tunaambia wananchi, tafadhali musisahau ile njia ambayo mnapitishwa sasa hivi. Kwa sababu mtakuja mpewe pesa tukikaribia uchaguzi, musahau ya kwamba kuna shida mlikuwa mnapitia wakati mlikuwa mmepandishiwa kodi, alafu mjikute mmeingiza hiyo serikali. Tunasema tusimame kwa kauli moja, tuiungane mkono na vijana ambao wameongea na wamesema ya kwamba wanataka kutetea wazazi. Tuseme ya kwamba hii serikali yote lazima tuipeleka nyumbani. Kama ni hapa Nakuru, wabunge wote 11 inaonekana hawakilishi wananchi, wanawakilisha mahitaji yao wenyewe. Kwa hivyo tutaanza safari ya kutafuta viongozi ambao watakuja kuwakilisha wananchi ambao waliwapigia kura, na hiyo ndio barabara ambayo itaweza kurejesha nchi katika sehemu ambayo ilikuwa. Asanteni. Haya, mimi maoni yangu, this man is lacking so much. No, ona mukiugaga ati generation Z ni agirirwo ni gwika ugwereka. Inyue ta generation Y, generation Z na millennials. Also need to support these people. Ithe turare na mawakiri mana, turare na handu ati kongirageire mundu uromira. Ni turamenya hari gutwaro thibitari. We were totally behind them. Kogwo ona inyue, ti moikare the mugi ati generation Z ethie kahurane. Ona inyue behind the you should be doing something. Todo harono tia mondo mwe ne ito ituote. Mondo yo dari nafata na mwana, ni arogere ide daipa. Mondo yo dari nafata na yuthi ginya sanita nita ide. Na mondo yo dari ginya nafata. Mwe 1,000 ere orari hanegeza ukare mochari. Zikari ne reda ukamere hatena maga na matano ginyo okuete. Zito mwota werosyo? Kogu izwe nituare? Kogwa, let's walk this journey together. Zaishi adwa kore ya maraugire yuzi, maraugire oti mau mau. Nore umaraugire marauga Ruto arudi sugoi Mkenya apate uhuru. Asante ni sana. Adana ikuru oye! Adana ikuru oye! Jatakadwa genya na doa kilikuma nyadarwa. Na gweda kumwira. Ruto dage yenuwe moduro mego kinaro meariaki. Wakeri, gweda kumwira. Na nigwada kukwela kahero, tonuwechi ya manu ya PPLC. Ino generation Gen Z na mirenia digi tikira kuhena giyono wana siyasa. Na mtayo giyono wana siyasa, haya matiyo hagira.
mwena ucio nge ithwe turite tia gas na no tugucirea na ciari turamwira undu mwetu mwana ainuka akura kuheigana ria fair please mone Zakayo anashuka atenereka ate Zakayo atashuka na ataenda nyumbani and we are not waiting for 5 years nio deiwa mukira our CSG SG turakuhoya uthi umwire murera mama witu uthi umwire itho tire mau mwaririe twamwira atirire nio mbonenya wangu ni uroka na muthenya wangu woka ni mugoka Nairobi tutikauma hau no ginya kaino na mwoka inyuo ira arangiria ati nio amepanic eh ira agiria tere ati I have spoken to 19 countries kuria me kwa jago tutwara tuka tutuweke cheap labor yako they either create jobs here or they go themselves aoni omego thie ko ito tutiri ko turathie ati 19 countries no rathie ko tio bodo rathie aoni omego thie ithio tuikare ko na ndo anyumba mutikaigwe guoya mumena na mweke atia na to support ciana citu na turauga ithue no nginya tuheo a place at the table nuewe athiana kukugate he is the menu this the youth of this country we have been the menu for the longest now we are coming to the table we are making decisions 2023 there was a finance bill nike yekire what did the taxes do other than get a charter to the US ido tutiramwe tigira ndu ndona ni muruga ati na ni joe awaloya sahia na nimekwa jogo twira you know democracy ito diete sukuru turi adomu but there comes a time when enough is na to amweta muthenya wangu tondu ni uroka mukenyuo atutikau mako ginye ke atia aharuroke ne ke atia ngai witu amurathi Murega Ngai wa maithe maito niwe watuteithia tuonane umuthi tukenete ngakinya kinya Zakayo sawa eh nitwerewa twivamwe naikuru murega narenge murega Ngakinya kinya ngarangaranga ngakinya kinya ngarangaranga ati jensi mmesemaje unajua watu mokire magetwira atiriri ati hatupangui gwitegu na wakatupanga sasa watulie tuwapange jensi mwekwa kanane moinokire Jenzi mwekwa kanane moinokire. Tukauga. Sawa. Sawa. Jenzi mwekwa kanane moinokire. Athuri mwekwa kanane moinokire. Aiki mwekwa kanane moinokire. Aiki mwekwa kanane moinokire. Tunataka tuambie hii gava ya Ruto Sisi ma Jenzi. Unajua wazazi wetu walikuwa wanaogopa Moi. Si ni kweli? Sasa hii fikie Ruto. Sisi majenzi ile kitu yenye tunaogopa ni simu yako ikifika 1% battery. Ama si hivyo data ukiona notification ya data your data is below 2 MB. Hiyo ndio kitu tunaogopa. Hatutauziwa uoga. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Nindeke mweli laretwa. Pama laretwa jeta kwa ambasirio kuma kirenyaga na Ruto ndu onande nambereria na protocol I. Ndugetige ndekereria na protocol. Kaito ndomwe. Ndegwanjiro
gwito kirinyaga tutimwitaga ndegwa njiru tumwitaga ndegwa ndoi ndegwa ndoi our secretary general and my president Martha Karua ngai wa moya murana mwike wega respect from Meru habari zenu people's power people's power naitwa Ntinyari Rispa all the way from Meru county nimekuja hapa Nakuru leo to show unity with everyone nimekaribishwa aya sisi kama Gen Z kitu tungependa kuambia Ruto sisi kama Gen Z tulisema hatuwezi pangwa hatupangwingwi kabisa na Meru alisema totina no Korea what we mean is kama hii serikali haitutambui pia sisi hatuitambui so sisi kama Gen Z we would rather die standing on our feet other than live on our knees so sisi bado mapambano ile tuliwaonyesha ile ilikuwa ni kionjo bado tunakuja and when the youth support people we ignite the flame kwa hivyo sisi Gen Z tunakuja kuwaonyesha what is unity of purpose yes. all the way from Meru county tuko pamoja na Kenya yote Ruto must go todoroko gona tia gashera ne sigutureka stigetureka na stigetohota itigo no mothe de na karugano na tenetene muno ri mwaka wa 2013 ni kwari na muhiki na muhiki uyu ri agikiona mwendwa wake na magikihikania na makiendana no mwaka wa 2022 goma no kimwana gikiuma okuri akiaumire gikiuma okuri akiaumire gigiuka gikihenia muhiki muhiki henio muhiki heo thuiti muhiki henio muhiki heo ndeto cia maheni muhiki ndakiurire gwake muhiki heo nda mwana ucio ri ngwiciria kumwita thina ekumwita overtaxation ekumwita kuhinyiririo na thaici muhikio ni Gen Z muhikio ni mundu wothe wa Mount Kenya uria wate gukire mwaka wa 2022 na riu tondu muhikio ni arenda gucoka ri ni moko mwitikiria ni moko murekera ni moko muohera ni moko mucokia mucii thank you muno thank you so much thai keri thai gatatu amaito thayo Nie jetago Aston Minor demwithaga wa bare ya Minor marikamere mawathani ndo arikare ya mwangi gacero na Minor ithakunikia wa ngui wito ni ha like pia na tondo tugire tugaga wa muhakania kiragerio nikio ndi haha na nimuratu onire tutashia na cianyu cia Gen Z tugite para kumujotera ndo kuna shughulishi tutashia na cianyu cia Gen Z nitoi na kero ya nirego Najua mwenzangu John amesema yote. Lakini sisi kama vijana wa kutoka Nairobi tumekuja kusema Ruto must go. Ruto must go. Pili, tunataka kuambia Gashua. Sababu anasema ako na mlima. Lakini ameshikilia nini? Jubilee.
Tunataka achilie nini? Achilie nani? Sabina Chege. Achilie nani? Nasilie nani? Asanteni sana. Thank you. Kwa message. Sisi ndio tunabadilisha maneno. Na tulisema mpaka ID tutanyaganya wale wazazi wanatuconfuse. Kama wewe ni mzazi na unatuconfuse, tulisema kama Gen Z tutachukua hizo ID, hamtaenda kutuambia tupige kura mahali haitakikani tena. 2027 we are taking charge as this generation. Kwa hivyo, be warned, we are coming for you and we are going to do whatever it takes to make sure that we have our country back. Munimalizie nimalize na kitu moja juu mimi ni mwanasiasa. Niseme ya kwamba 2022 tulikuwa na pande mbili. Tulikuwa na ambaye iliongozwa na Bwana Gachagua from Mount Kenya, ndio mmoja zekelia jalie gegu itodo na nino dash ya lilo ni muge kuyo. Twari na miena igana. Ere twari na Bwana Gachagua mwana wa yoge na mheshimiwa Martha Karua na akio ni mwana uriku. Uyu mwana uri ya Gachagua ri maketo ko uri amahe tukire ni omethrikari ni riku. Ni omethrikari makeya magetonya ku. Nimaire kana mati aire. Nimaire kana mati aire. Nimaire. Bas reu tuga atirire magikeya makeingira hau. Riu ni maremetwo ni wira. Na hena mwena uyu twatongoragio ni atongoria ya atiriri. Mundu mugire ni ari mihere ohoro. Mundu akoya wira are muri ni heago ringi. Wira turahe andu aya maikarite haha. Tongoretwo ni mheshimiwa Martha Wangari wa Karua kioni na ari angi. Ino ni othirikari iroka. Thank you very much.